Vice Minister of Foreign Affairs, DRC. Mimi ni Albert Shingilo. Abayeho, waziri wa East Africa, Burundi. Mimi naitwa Mbaruk Nasro Baruk, ni naibu waziri wa mambo ya Uganda, minister wa jumuiya ya Afrika. Umepatia, kuna mjadala tunamoja tumalize, either ni waziri wa mambo ya nje au mambo ya kigeni. Yes, good afternoon, honorable. My name is Ben Gideon, Minister of Foreign Affairs, in charge of East Africa of Somalia. Raya Peter. Kwamba lazima ajifunze Kiswahili. Jina langu ni Veronica Nduva, ambaye ndio katibu mkuu. When we get to a meeting, that will do the decision, Raila Odinga. And as the...